inabidi watoto ambao hawajakomaa mimi ni hata kiakili ndoto yao ya maisha ina hali ndio sababu najisiwa na ukizungumza wazi nani hata ukinipewa na ni vijana wakufa bado ungali wachanga tamaa ya kimwili kuwa kumba na kufunga ziki nimechachamaa nimedhiringika mbona furahii apendelei kama ujaoa funga ziki na kama umeoa kunywa kwa chako kisima nisikia wa dunia nzima sexy ndio wai kufanya ukahiri Usipofunga zip inakuwa ni noma. Si mnajua hiyo?